Hatimaye bila kupoteza time, mwana wa Singida kutoka Universal Production, jumba la burudani. Hii yapatana ni episode ya 133. Tunazidi kusonga mbele zaidi kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ya Tanzania ndiko tunakopatikana. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Agrey na Likoma. Unaweza kutucheki wani kupitia 0654 860 881, yani popote mahali uliko ndani na nje ya nchi utapata huduma zetu. Lakini pia unaweza kumcheki mwana wa Singida kupitia 0766 43 11 72, au 0713 43 11 72. Ya popote mahali uliko utapata huduma zangu bila tatizo lolote. Lakini pia huduma zangu zinapatikana kwa mawakala wafuatao ndani na nje ya nchi kama kawaida. Ukiwa pande za pale Burundi, ya huduma zangu zinapatikana kwa mkali wanamuita Pesa Shirofu, anapatikana Buyenzi barabara ya 15 nambari 9 ndiko anakopatikana mkali huyu. Lakini pia kwa pande za pale Mwanza, maeneo pale Maina Mkuyuni pale msikitini, kwa mkali anamuita Lugi, kwa pande za pale atakupatia huduma bila tatizo. Kwa pande za pale Green City Mbeya Mbalizi, utakuta ofisi imeandikwa DJ Msati Studio, full respect family, unazama ndani unapata huduma. Kwa pande za pale Singida, ofisi inapatikana maeneo ya Stendi Mpe Misuna opposite na vyo vya kulipia, ndani ya Roja Hair Cutting Saloon. Utakuta ofisi ya mwana wa Singida pale. Kwa pande za pale pale Singida Mahoma Kiungu pale, ndani ya Sewa Power Classic Mboizi pale, huduma zinapatikana pale. Kwa pande za pale Zanzibari, ni kwa mkali wanamuita Shafi, anapatikana Jangombe Mpendae kituo na Kita Danger. Utakuta bango kubwa limeandikwa Shafi Production, fika pale kwake atakupatia huduma. Kuna mkali wanamuita Abdi K kutoka Namanga, bila kumsahau J4 kutoka pande za pale Pasua. Lakini pia kuna Ostad Sultan, anapatikana Kiembe Samaki barabara ya kwanza kuelekea airport Bwigabwiga pale. Lakini kwa sasa na ofisi nyingine inapatikana maeneo ya pande za pale wanaita Mambasa Zanzibari, tuta la kwanza, fika pale unapata huduma zangu. Hebu tuende sambamba katika episodi ya 133 ya mashine safi kabisa, wanaita Kitini Mohabbat. Itakuwaje? Shughuli iko hapa sasa bablai. Iyapa, tupate majibu ya episode ya 132. Tuende sasa tuunganishe iyapa. Mwana Rohi mbele yake. Tukutane katika episode inayofuata. Iyapa.